yangu inaweza fika wakienda maandamano wanachapwa na Rigiji roundabout ya ile Salasia wakikuja kwa Girao wanachapwa. Wangoja nianze bana, sikia, mpira ina yake bana, mpira inadunda. Leo imedunda kwa Gor Mahia hapa Nyayo, wakienda ile Salasia Rigiji na wachapa kwa maandamano. SportPesa na Kasavuli akikuja kuwasaidia FC na wanyorosha. Mpira ina yake, ngumi ina yake, watumie hiyo meza. Thank you.
Thank you.
wacha wajenga. Uko sawa, uko sawa. Thank you.
Thank you.
Sidi ni waongo. Comes in for Alpha. And Jerome Mwangai, JV24. Will be replacing Geoffrey Simiti Ochieng. AFC Leopards also taking the chance. Abdullah comes in jersey 40 for AFC Leopards. Power!
Ocho mimi hapa nikupea maneno yako. Nataka kuongea kidogo. Nataka wa improve kidogo. Upande officiating. Simuona iko shida. Sasa tunataka at least babu angalie hapo mahali kabisa. Game ikiisha referee apewe hiyo game angalie. Amefanya mistake gani a recognition. Hatutaki such a thing to repeat. Lakini game imekuwa mzuri. Game iko sawa. Tumefurahia. Thank you.
Amekuja kwa watch. Yeah. Umefurahia? Sana. Na amesema hawezi ondoka kiwanjani bila kuagotea. Sana. Uko tayari? Yeah. Akam. Eh. Thank you.
tunaenda AFCON 2027 tunataka ikiwe kama na World Cup 2030 tunajenga hapo na pesa Wednesday tunaweka BPMP ya AFCON 2027 mpaka hiyo game itesa hapa nyumbani. Na nini? Ukilete game hapa nyumbani lazima mshinde kwanza. Unajaingia kwa utajina. Na ninasema vile vile ya kwamba sasa hii mambo ya kutangaza. Unajua ya kwamba hii kiwanja uwanga haijai. Sasa niko na mpango. Nimemwambia babu hapa ajipange. Sawa. Unataka mcheza ball? Hii kiwanja inajaa. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu kwa heshima. Ball tuweke nidhamu. Tuwache fujo. Ndio? Ndio watu wote wakuje, wamama wakuje, watoto wakuje, waone vile mnacheza vizuri. Unaona hiyo? Otherwise kwa sababu nimekuja leo kuangalia vile mnacheza na mnacheza vizuri, ina ni kwangu leo. So, tutawapatia milioni moja moja. Lakini pia nitawaandalia alafu nitawaita kuja tupange kidogo. Yuja. Very good. Na hapa captain wewe wewe. Very good. Yuja. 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 Come on!